wa ilaina turjaun, na kwetu ndio marejeo, kwetu mtarejea ili tuweze kuwalipa. Ndugu zangu katika imani, mitihani kwa mwanadamu ni kitu cha lazima. Sawa sawa mitihani iwe ni ya kheri au mitihani iwe ni ya shari, lazima mwanadamu itaweza kumfikia. Lakini lengo kubwa la mitihani, watu kupewa mitihani au matatizo mbalimbali, kwa sababu Allah Taala ashazungumza, wanabluukum bishari wal khair, ay nahtabirukum, tutawapa nyinyi mitihani, tutawaonjeni bilmaswaibi, kuwapa matatizo mbalimbali, misukosuko mikubwa na mengine midogo, wa bin'ami ukhra, na mitihani mengine ya kuneemeshwa baada ya kuwa ulikuwa pengine huna kitu, Allah akakupa. Fananzur man yashkuru wa man yakfur, lengo kwamba tumwangalie katika ile mitihani miwili, ima mizuri ima mibaya, nani atakayeshukuru na nani atakayekufuru, wa man yasbir wa man yakfur, na nani atakayesubiri na nani atakayekata tamaa. Ikiwa mtu anamiliki la kheri limempata zuri, basi ni moja katika mtihani. Ikiwa mtu anawatahini watu kuwafahamu au kuwaelewa kwamba je, watasubiria katika mitihani hiyo, je watakata tamaa, je watashukuru, je watakufuru. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anazungumza wakati anafasiri aya hii, wanabluukum bishari wal khair, na hii ndio sehemu ambayo mahalu shahidi ambayo tunazungumzia sehemu za mitihani. Na kama nilivyozungumza kwamba mwanadamu kupatwa na mitihani yani kitu cha kawaida, wala sio kitu ambacho cha bahati mbaya. Sasa mitihani yenyewe iwe mizuri au ni mibaya, lakini jambo lazima kwamba limfiki. Kwa hiyo Ibn Abbas anafasiri aya hii anasema, wanabluukum, nabtalikum, yani kwamba tawapeni nyinyi mtihani, bishari wal khair, ay bishiddati wa raha. Wakati mwingine tuwape tabu, dhiki, mtu angaike kwa kiwango kikubwa akawa hafanikiwi, hapati waraha. Wakati mwingine mtu anaweza kufanya jambo dogo tu lakini anafanikiwa mambo makubwa. Wasiha, vile vile tawaonjeni nyinyi kwa kuwapa afya. Wasaka, vile vile tawaonjeni nyinyi kwa kuwapa ugonjwa mkawa mnauma. Walghina walfaqr, utajiri, ufukara, walhalal walharam, pia tawapeni mtihani wa kuwaekea nyinyi halali, haramu, kadhalika watwaa walmaasiya, mambo ya twaa na mambo ya maasi, walhuda wadhalal, na vile vile uongofu na upotofu. Kwa hiyo kila kimoja katika hivi kimekwenda kinyume, yani zuri baya, zuri baya, lakini malengo makubwa kabisa ni mtihani kwa mja, ni mtihani kwa mwanadamu, kwamba je, katika hilo ambalo analo, hilo ambalo analimiliki, je atalikabili namna gani? Atalikabili katika njia ya kulikufuru, atakabili katika njia ya kushukuru, atakabili katika njia ya kusubiri, au atakabili katika njia ya kukata tamaa. Lakini Allah tabaraka wa taala akazungumza, wa ilaina turjaun, kwetu marudio kwenu lazima tarudi kwetu sisi. Lakini kurudi kwetu sisi aifanujazikum ala mawaqifukum, tutawalipa nini juu ya misimamo vyenu, jinsi mlivyokabili hiyo mitihani, mitihani ya ufukara, mitihani ya utajiri. Ndio utakuta mitihani hii ambayo tumetaja, asilimia kubwa jamii ya watu wanafeli katika mitihani. Mwingine akiwa amepata, ni tajiri, anajiweza,
basi tayari anaona kama tayari anamiliki dunia, tayari ana uwezo wa kufanya ile atakalo. Hili kwa sababu anacho. Lakini Allah tabaraka taala shazungumza, inna lisana la yatgha araahu istaghna. Binadamu mara nyingi anachupa mipaka, anaweza kwenda kombo, hasa pale atakapojiona kwamba yeye kalitosha, katosheka, kwamba hana shida, mambo yake mazuri safi kabisa, basi inampelekea kuchupa mipaka. Nini? Akiangalia kwa sababu anacho, jina lishabadilika. Fulani alikuwa fulani, lakini anaitwa tajiri, vile jina lake pia limepotea, kwa hiyo anajulikana ni tajiri. Kwa hiyo akiwa katika hali hiyo, basi anafikia kuchupa mipaka. Risasi, ana uwezo wa kumtukana mtu, ana uwezo wa kufanya mtu lile atakalo. Kwa nini? Kwa sababu anamiliki. Kwa hiyo anajisahau ya kwamba ile kumiliki, ule utajiri ni sehemu katika mitihani ya Allah tabaraka taala. Atahukumiwa na mauqif, amesimama ni vipi katika ule utajiri wake, Allah alivyomwezesha, kwamba atakabili katika njia ya kufuru au atakabili katika njia ya kushukuru. Jamii ya watu wengi neema hii ya utajiri wanaitumia katika swala zima la kufuru, sababu taona kwamba pale iliposema kwamba ni mitihani, ni sehemu ya mtihani, wanabluukum bil khair wa sharri fitna, kwamba hii ni sehemu ya mitihani. Ina maana kwamba yule anatakiwa wakati ule ile mali ambayo anamiliki, kile atakapofikia mwaka, basi apige mahesabu ili atoe kiwango cha Allah tabaraka taala. Utakuta kama mwaka unapita wala hana mahesabu. Mtu huyo inawezekana kwamba akawa anaishi bila hata utoaji wa sadaka, yaani hana sadaka yote ambayo anaitoa, bali anaishi. Bali pia mtu wakati mwingine anaweza akajitoka akamuombe, pia aweza akamfukuza na maneno mabaya. Kwa sababu nini? Kwa sababu tu kamiliki. Kwa sababu nini? Kwa sababu kashika. Sasa swala hili la utajiri vile vile ni fitna kubwa, kama ambavyo vile vile ufukara ni sehemu ya mtihani. Maana mara nyingi ufukara anaweza kwenda kuingia mpaka katika ukafiri, anaweza akabadilisha dini yake kwa sababu tu ya ufukara. Fukara, mtu analalamika, kwa nini mimi sio namiliki, kwa nini mimi nataka chakula cha siku sipati, nani? Yaani kwamba ule ufukara mtu unampelekea kwamba akamkufuru Allah tabaraka taala. Lakini ule ufukara yeye vile vile ni moja katika mitihani ya Allah tabaraka taala. Yaani Allah, yaani jua ufukara ule ni kama kwamba anampima. Je, ufukara wake utaweza kumfanya ashukuru au ufukara wake utaweza kumfanya akufuru? Ufukara wake utaweza kumfanya asubiri au ufukara wake utaweza kumfanya akate tamaa? Kadhalika siha, kadhalika katika mitihani ambayo Allah tabaraka taala anatuonya nayo, ambayo hii lazima katika maisha kwamba tuonyo nayo. Afya ni neematani makbuni, ya neema mbili hizi watu wamepundwa, wamepewa chache kabisa, ambazo Mtume akataja siha wal faragh, yaani afya na wakati. Kwa afya ya mtu, maana mara nyingi afya mtu hawezi kuwa mwaka mzima akawa ni mzima moja kwa moja bila kuugua. Anaweza kushikwa na mafua, anaweza kuumwa na kichwa au kuumwa na homa na kadhalika. Kwa hiyo utakuta kwamba ile afya mtu atakapokuwa nayo, basi vile vile ni moja katika mtihani. Sasa wapo ambao kupitia afya zao wanaweza wakafaulu, wanaweza wakakufuru, na wapo ambao kupitia afya zao wanaweza kuwa vizuri. Lakini wasakam, ugonjwa, maradhi, katika mitihani vile vile Allah tabaraka taala ambayo anatupa sisi ni katika masala mazima ya maradhi, ugonjwa, watu kuugua. Utakuta kwamba kuna jamii ya watu wengi watakapokuwa mtu anaumwa, basi inafikia mtu kuweza kukufuru Allah tabaraka taala. Hadi kuna mtihani, ibtila.
anashindwa kumshukuru Allah tabaraka taala juu ile ambayo amempa. Kuna baadhi ya matukio lau kama utaelezwa, basi unaweza ukajisikitika na kusikia vibaya. Kuna baadhi ya watu wanasubutu kubadilisha dini yao kwa kuritadi kwa sababu tu ya ugonjwa. Na hii inatokea kwa asilimia kubwa, mara watu wengi inatokea hiyo. Mtu anaweza akauma, basi akamaliza waganga, akamaliza mashehe, alafu mwisho wake anakuja tokea upande wa pili eti endaombewa. Mwisho wake baada ya kuombewa tayari afya inakuwa nzuri, anaacha dini yake. Sasa asakam, maradhi, ugonjwa pia ni sehemu ya mtihani Allah tabaraka taala ambao anawapa watu. Sasa kumwangalia mtihani huo, mtu atauvuka vipi mtihani huo? Je, atauvuka kwa kufaulu? Atashukuru juu ya hilo? Atakufuru? Atasubiri? Atakata tamaa? Ndio baadhi ya watu, kama mtu atakapokuwa anaumwa, basi anatupa mipaka. Utamwona huyo kwa waganga, naumwa na kichwa, anaumwa na nini, huyo kwa waganga, au baadhi ya mambo yake haendi vizuri, huyo kwa waganga, mbili ambapo zile sehemu ambazo kwamba zimekatazwa ndio ambazo anazile. Lakini ugonjwa au kuuma ni moja katika mitihani ya Allah tabaraka taala ambayo anatuonya, wanabluku bishari wal khair fitna. Tunawapa mtihani nini? Kwa bashari na khair, zote hizo ni fitna. Lakini panujaziku, takuja wajipeni katika hali za misimamo mtakayokuwa nayo katika hali hizo. Kwa hiyo kama waqafa minha mawqiful mu'min wattaqa Allah, yule atakayepewa mtihani ima wa afya, ima wa ugonjwa, ima wa ufukara, ima wa utajiri, ima wa halali, ima wa haramu, ima wa uongofu, ima wa upotofu, atakayepewa mtihani, sasa kwa kupitia mtihani huo akasimama kisimamo cha wenye kumwogopa Allah tabaraka taala katika hali zote, basi huyu tayari kwa thawabu, tayari kajiingiza, akajiweka katika sehemu nzuri. Lakini waman asaa, yule atakayeuchukulia katika hali mbaya, akafanya mabaya kwa sababu ya mtihani ule uliompata, nala tukuba, huyu atapata adhabu ya Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, yatadhaku lana hikmat Allah. Hapa inatudhihirikia sisi hikma ya Allah tabaraka taala fi khalqihi wa amri, katika kule kuumba kwake na kuamrisha kwake, sababu khalaqa al-mutawaddat, kwamba Allah ameumba vitu viwili tofauti tofauti, kheri shari, shari kheri, uzima ugonjwa. Yani ameumba vitu viwili ambavyo vinatofautiana, lakini baada yake wajalaha tamutu ala al-insan yamtahina. Lakini hivi akaviweka kwamba yabidi vipite kwa mtu, vimpitie mtu, lengo kwamba amtahini, ampe mtihani, amjaribu. Hal yasbir wa yashkur, je, wakati umempitia mtihani huo atasubiri, atashukuru, au mujzi, au ataangaika na kubabaika na kupiga makelele, wayakfur, na atakufuru, atakabara, afanye jeuri na kiburi. Khalaqa al-jua, ameumba Allah tabaraka taala njaa, wal marad, ameumba ugonjwa, wal faqr, ameumba ufukara, wal khawf, uoga, kuogopa, wal masaib, na ameumba misukosuko mbalimbali. Wa khalaqa al-ashrar, lakini pia Allah tabaraka taala kaumba shari, wal fujari, kaumba waovu, wal munafiqina, kaumba wanafiki, wal kufara, makafiri. Wa khalaqa shayatin wal mufsidin, pia kawaumba mashetani na wale wenye kufanya uharibifu. Lakini wote hawa, vyote hivi ni sehemu ya mitihani ya binadamu. Je, atakabiliana katika hali ambayo ni nzuri au mbaya? Wa khalaqa al-ghina was-sihhata wal-amn, pia kaumba utajiri, kaumba afya, kaumba amani, wa ni'am was-surur, kaumba neema, pia kaumba
furaha. Wa khalaqa al-akhyar wal abrar, kaumba watu waovu, kaumba watu wema. Wal malaika, kaumba malaika. Wal anbiya wal mursalin, kaumba mitume vile vile. Wal awliya wal muttaqin, kaumba mawali, kaumba wacha Mungu. Wa amara bil birri wa taqwa, lakini baada ya kufanya hayo yote, baada ya kuumba, lakini akaamrisha kuogopewa. Wal adl wal ihsan, pia akaamrisha kwamba watu wafanye uadilifu na wafanye wema. Wa naha anil fahshai wal munkar wal baghi, akakataza machafu mabaya na vile vile kudhulumu wa tughyan na uchupaji wa mipaka. Wa anil kufri wal fusuq, pia akakataza ukafiri na ufasiki wal asyan na maasi. Wa a'ta al-insan aqlan, pamoja na kuumba haya yote na kuamrisha aliyoamrisha na kukataza aliyokataza, mwanadamu huyu akampa akili. Huyu mwanadamu ambaye kazungukwa na vyote hivi akapewa akili, wa iradatan wa mashiatan, pia akapewa makusudio na matakwa, kwamba yeye vile vile ana malengo na makusudio yake. Wa kudrata, pia akapewa uwezo wa ikhtiyari na hiari, yani kulikabili jambo au kutoka kulikabili. Liyatamakkana min fi'li alkhair biiradatihi, ili imwezeshe kufanya yale ya kheri pale atakapokuwa anataka. Wa fi'lu shari biiradatihi, na kufanya jambo baya katika kule kutaka kwake. Baada ma bayyana lahu sabil, baada ya Allah kumbainishia njia. Yani baada ya kuumba haya yote tuliyozungumzia, akaamrisha aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala, akakataza aliyokataza. Kwa huyu mwanadamu akampa akili ya kuweza kupambanua hili ni zuri, hili ni baya, na yote katika mitihani. Zuri katika mtihani, baya katika mitihani. Alafu akampa akili aweze kuyakabili hayo yote, lakini akambainishia pamoja na akili aliyompa, lakini akamwekea bayana, akamwambia hili ni zuri, hili ni baya. Kama Allah alivyozungumza, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali, sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la maji au manii yaliyochanganyika, lakini lengo nabtali, tumpe mtihani. Wajaalnahu samian basira, tukamjalia ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, lakini mwanadamu huyu tumemwelekeza katika njia mbili, tumemwekea njia mbili, tumempa muongozo katika njia mbili. Sasa njia mbili hizi atachagua njia mbili, imma shakira, ima afuate ile sehemu ya kushukuru, sehemu ambayo itakuwa inakubalika, sehemu ya kusifiwa. Wa imma kafura, na ima atafuatilia na kusimamia ile sehemu atakayosema vibaya, atakayotukana, atakayekuwa kafiri. Yeye mwenyewe atachagua, lakini amempa akili, alafu akambainishia yani jinsi gani atakabiliana na hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, inna Allaha yabtali insan bilmal, lakini pamoja na hivyo Allah tabaraka taala huyu mwanadamu akamwekea mali. Anaweza wakati mwingine akampa mtihani kwa kumpa mijilindikizi ya mali, akampa mali nyingi sana, liyatajalla mawqifahu, lakini lengo kwamba ule udhihiri, ule msimamo. Baada ya kupewa mali atakuwaje? Je, baada ya kupewa mali atakuwa mzuri, atakuwa mbaya, ataelekea au hataelekea? Yani ile mali sehemu vile vile ya fitna. Hal yashkur an-ni'mat au yakfurha, hivi anaweza akaishukuru ile neema ya mali aliyopewa au anaweza akaikufuru? Hal yuaddi haqqa al-mal, je, anaweza kutoa kutekeleza ile haki ya mali au yabkhal bihi au atafanya ubakhili hatoitoa? Hal yaktasiru ala al-kasb al-halal, je, anaweza akasimamia tu kwenye chumo la halali au yatajawaz ila al-haram au atavuka kuelekea katika haram? Kwa yote ni sehemu ya mtihani kwa mwanadamu. Kwa hiyo
Mwanadamu atakapokuwa na mali ni sehemu ya mtihani wa Allah tabaraka taala kumwangalia, je, atafahamu kuna amri ya Mola wake, kuna maamrisho ya Mola wake atafanya kazi au atayakufuru? Je, mali hii inaweza akamfanya awe mwema au awe mbaya? Je, mali hii inaweza akamfanya kwamba awe na akili na maarifa? Lakini jamii ya watu wengi ambao wamepewa mali wanafeli katika swala hilo.